Wanama, wanacho wangu, watukufu wa ile jinji la baraka na salama la Moroni, wadhani wangu, assalamu alaikum, wa rahmatullahi wa barakatuh. Kweli, chomorogo wa kubeja nani haku. Isha, mbeja vanu, meamsikitiho, amsikitiho, eze gazi na dozio na bala, zarendeha. Kuni, ikazi kaubaza omji wa Moroni, ikaubaza etia gazija, ikaubaze Komoro. Eze gazi hizo, eka mbaweze, gazoreje, eka kazinado henda, zewa uwazizo za gazokaya za matembezi. Haka Moroni, unumji wa nazi. Kubagele jinala, domji mbako ukando, Moroni. Karo nao, kubagele mtaka nivala, eka mduke hulangu angalio, zo salon de te, zakwe lizo kabanu. Kedoka mji wa starabu, wando wadoka huja, wangalie, waone tarehi, basi domji ni Moroni. Kwezi, pija vangelo, kamzo zarive habanu, les évotis zoka ukaya mfumbili jao. Mfumbili jao, wa Komor, wa Ngazija, ususon, wa parwa wende watunguwe baina makandida mengo mili na watsani. Yani, lerzani mili na mzi. Kwezi, kabila handa arumwe zevoti, mimi zona zonza nzue, eva dungasi wangabi, arumwe siyahatu. Kabati mkuzuwe kawaida wa Komor waliyo, roa kweli roa ndrabu kitu hanza vizue yonoko kuu ikawa mungu wanzao kwa huiti na karina mtu wakani kawamu jengu alise kutaka tuzwe kawaida ya mozeblo peki na rengazwa ikiasirilio genu kwa kajiro yonoko kuu mtu mwashendi zizani kaya 1975 Aka wala manga jibuliza, jamba aka wala mbunwa jibuliza, aka wala manga wajibuliza, kakua duwa njema za hao, kakua duwa mza hao. Lakini, owasaya, na mkira riba, wala wakama president, wala wakama gouverneur, wala wakama ministre, kalu kumena mfukari, harilelo, waona experience, na mkira rikwezi, owa mutinao kwezi. Riwaona, na msikiri ukaya, kuzo wala mbogo, ujevune marunda au ujevune ijabu. Zoka gaya, mto vuna mbogo. Kwezi, ezo tao, nisi hatu nizimawo. Zoranzao handani, Mwameda Asmane Mwambiani zinji, na mto mkazi za habari. Zoranzao handani, romso mwaho wanahatu. Mimi kwezi, tirangi zezi universite, amjwadisa eze nikoli primer. Do wana rangu, ganza wana hatu wakade msomo mwema, rijona za waka ministre d'Etat, charge de l'enseignement primer et de l'éducation. Aukanga tovo vungulo éducation nationale, kabadare a éducation nationale, msujwa mangai ho, charunu waya enseignement. Education, gazo inikawa na hatu kamkwa bende, mwana
ya Dieu n'a pas joué aucun des osoni, mon bébé a été désiré et n'a pas joué aucun des ça, osoni moi roi et n'a pas joué aucun des sondani, longini, na armédola, ils ont des actes de quoi? No one. Garanzava que ministre d'État chargé de l'enseignement primaire et de l'éducation. Rigoanza tena, wakaye msomo wahe technique. L'enseignement technique et la maintenance. Car en tant que maou, ou en aha, ou en somme, nam naïkao, et que chobo chinouchi menia, et que caméra il a menia, et que ordinateur a ola il vous dira, ou en aha, ou a dit le kese, ou non, car naou il a moucha ou marabo, ou en aha, si tu dis oui, car je le kese ou. Et maintenant, tu as un, car en tant que maou, haïna baïndoua de ola, yan ziwa. Et quand il y a un autre qui a joué des caisses, et quand il y a un autre qui a joué des caisses, il y a un autre qui a joué des caisses. Si tu m'as dit, quand il y a un autre qui a joué des caisses. Donc, nous sommes car il y a un autre, car il y a un autre, il y a un autre qui a joué des concours, il y a un autre qui a joué des caisses, il y a un autre qui a joué des caisses. Nikolika wajo ulala wavazi wawalisi wasomesewa wajo somesewa shparanta na shiarabu na shingereza wana wawo wajo ulala hivo yoko mkulitwa nisarangu maure atanzuani atamwali atangazija nganza wana hatu waundevanu wasanganihe wajula na uka inusi nzima kwezi haukane lo inu kwezi mwana waniso nisomu wa emoroni funguni rangwali fube ata ebaka au Katiako Jihunga, Dakar, et Namanaya Yala, Liwara, Yasomara Gwali Fube, Aka, et Baf, quoi tout Julana, quoi tu n'as pas nommé à Wazangal, ou un diamant, quoi tout doué Honda ou Liwara. D'ailleurs, des lycées en cou, y a comment, aucun des lycées en cou, y a une maquée de Kami, et à Wazuananya, Katoukan des Antiges, et Kakatoujona Wanana. À ton bon de Katoujona, il y en a beaucoup, quoi. Basi si si lomu somo wa hoana. Kamchoje zambabi kwezi. Ya hoa. Funda eze diplom. Zambuni. Si zonda kwezi. Ilirwa saidi mbabi. Ritaima shinwano wa hindi. Waje wabwe likoli humu. Likoli za kwezi tuwana saya wa shishinwa. Waana hakuwa some shishinwa na shihindi. Za kwezi. Aukai okay, yomali ya maumu kwezi. Wana hatu kawende hindi, warungoshi hindi, e kawende shini, warungoshi shishinwa, e mdiasha ratoka hindi wa jikwezi. Na hapo kwa toka wande zambabi kwezi. Kwezi hindi, vangu emana ya mabame njia loharweti hino, de maka ama ikawo kate na mna sisi radomba ya kaye. Iyo itongeza, e mashirika menjogo onzengu wa rauja hunu watijudia watavutiwa ni mahakama enturuka ni mahakama ya za kweli hamuambiolika kwa johunga nwana hatu wa soma kwa johunga hazi vani mana tohunga hazi nabuko kabati mjeni ujohunu kabati sosete ujohunu uwajao wa uwezi au wanafiki isha hundu wa za kweli wa shasha johunga hunu habu warao ezijirio mahakama lelo kwezi koto hibiwa mnabuzi kwenye ushitaki uja uwe mwa ufungwa ukaza ula nga na ula ndi anda uwe mwa ufungwa uwe mzemi na mwesi hibiwa kwezi mahakama yonongo mkuu haku hauka ya songeza lelo nga mwona wangwenzi mwanda waka kwa tujina waka kwa tukongo wezi asisi maumu kwezi. Gandao rifanyi haina zofanya, risaigele di malahatu. Risaigele di malahatu. Haka ungo moshe vizitanika. Harumweze jine renda au lelo. Haruma nukta jana ya shahula. Kabati mengo mili ya komoro. Eso olesi ya hatu, inyamati ya hatu. Ekuuti ya hatu, emajwai ya la Checheni ya Brazil. Ezifunguzi la China. Ele kamali la Tanzani. Ya mo, harine salade ya hatu. Na mkira likwezi, paru kana uhuru, eka kartushi ndara hunda bairu, rajini msa kwezi. Izone zatele, nisha ula za hapa.
Mwana atende likoli atende shioni enda nguvu. Kwezi. Izono kukunga nzauri wa nye le nima. Haina namna kushinda. Ele nima la hatu mke nima la za kwezi. Amoshida ondo ukaya. Gabo planta fanyiwa. Nima remu aliswa di himbu na mrehemu. Ene sauka malakata ngarugo wala mayukata. Arwensi kami. Rangu gazika ata mwadi ata mzuwani ata maore. Kwezi. Gamzaura ngalele di malati non somo hatu ezadunga zotojida aukaya vanu tikaweza wangu juzi tujini tika wali na president Azali timuzisa manama engu visa ndiwa mwanika burila Jefferson ngizila ndaga zoda. Nous faisons tout le jour, il y a déjà un caillou qui s'en est fragile. Lando voilà la bonne à Jefferson. Bonjour, nous faisons ça. Des coups de Ramon, Parce que vous avez fait un peu de temps. Garibula nao, eze kosa zaatu, eze jema zaatu. Yonde maana wawen ja, eka mkwa benze, rizo, venda rafai yezi. Mwche rizo ni mkaya, gavo makandida mengo milina watsanu. Kechwa nga, ema pita, nga tukufa ni hana son, tipia. Hatoa, soti tango tukufa, watiti. Ya avu keti na hato, angalia pisha. Ya tola, opala mwono mwumeni, angalia ta hondo mfugo. Iyo da zoko ni kuzokole. Kuzoko ni kuzoko. Kwezi. Zonzo mwambiani, e kati zoko la chana nivanu, mitore li hama mna gangi. La samto ona eze kutizinu, kazi tiza salama. Kazi tiza salama, esha kato ambilana, esha mikizyo na za salama. Eze kambwa bende, SHUMA! Assalamu alaikum. Come on, come on.
compagnie là, je vais vous faire un peu de temps, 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 je vais vous Bueno, me he quedado.